Mkulima rafiki wa mahindi, msimu huu, vuna mafanikio kwa kuchagua kifurushi cha mafanikio cha bidhaa bora za kilimo cha mahindi kutoka Bayer East Africa ikishirikiana na Apollo Agriculture. Jisajili kupitia *387*120# ili kupata nafasi ya kupokea mkopo kutoka Apollo Agriculture wa kukuwezesha kujipatia bidhaa hizi. DK777 ni mbegu ya mahindi ambayo hukomaa kwa muda wa kati na ina uwezo wa mazao kati ya magunia 40 hadi 44 kwa kila ekari. Guardian Max au Auxo ni dawa aina ya herbicides na huzuia na kuangamiza magugu. Belt ni dawa ya kuangamiza fall armyworm. Wuxol Macromix ni mbolea ya maji itakayoimarisha afya ya mahindi kutokana na upungufu wa madini. Jisajili leo. Bonyeza *387*120#. Kumbuka kusoma label kwa mawaidha zaidi ya utumizi utakapopata bidhaa zako.